kale na ngwe yeho baba munene ni wambie kale na ngwe yeho ojoe akaura wecha na rumane ae njori kaura yeho akaura wecha na rumane njori kaura Songe kidogo. Ndo wako please. Nataka line moja. Tusonge kidogo. Please now quickly. Wazazi naelewa our central province haiko mzuri, but kama uko na mtoto grade 7 please, mzazi yule ako na mtoto. Ana baba tu bomba iraja. Katiko mamoya. Baba kuja. Naishinda inakuanga kawaida inaletwa na mambo ya siasa tu, ni political tuseme, kwa sababu kama viongozi, kama kungekuwa na shinda, viongozi wenyewe wangekutana wa siasa hata wa serikali wanajaribu kutatua. Tumejaribu hiyo kufanya hiyo kazi ya kutatua hiyo shinda ya mipaka for quite a long time now, miaka mingi, lakini bado haijafaulu kabisa. Kila wakati kunatokea itilafu, kunatokea vita, kunatokea kunyang'anya hiyo mashamba au hata mauaji na kuwapo wakati mwingine. Hata mwaka uliopita hata kanisa ya pande hii moja ilichomwa au ikararuliwa, na kwa sababu hiyo tu hakuna na inakuanga tu kwa mipaka. Mimi na niko na imani ya kwamba viongozi wakikutana wakati tuko na shinda, hii shinda itakuwepo kwa sababu kila mtu anataka kuishi kwa amani. Lakini kama viongozi wa siasa wananyamaza, paningine wananyamaza pia, tunawachia watu wenyewe kutatua shinda zile zimekuja, hatutakuwa na amani kakamwe. So tunatakiwa sisi wote kuungana na kuona tutafanya nini ili watu wakae na amani, kwa sababu hiyo inaleta shinda, inaleta hata madhara, inaleta hata watoto hawatasoma vizuri, hata njaa inakuja kwa sababu watalima tena vizuri. So hiyo ndio tumeomba. Ndio tunasema tukiwa Njuri Njeke tutapambana, na tutapambana na kipiganio na kupigana, tutapambana na sharia, na sharia yetu ile mali tutatoa ni kwa rais mwenyewe. Haingie asikie huruma ya nini ya Njuri Njeke ya chaudimenti. Atume watu wale waingie na watu wa Nairobi wengine si wao, waje watushikishe upande mbili. Na kama si hivyo tutarara kwa rais mpaka atakapoamuka atuamshe. Sisi tuko na mbuzi tutakula huko. Tuko na ng'ombe tutachinjia huko. Tutabeba kila kitu hata miogo. Hata viazi vikuu. Tutarara hapo kwake. Kwanza tutarara kwa Anthony General sababu yeye ndiye mwenye sharia. Arabu kutoka hapa jioni yake tutoke hapo mpaka kwa Gachagua ofisi yake. Kutoka hapo straight house. Kama tunataka kumalisho tumalisho na hawa, tusije kumalisho na wadharaka. Asante. Atakayesikia hata rais mwenyewe ambaye anatetea wale wengine wanadhulumiwa, na pia huyu kiendeke mwenye kuenda kuleta wanajeshi kupigania wale mifugo, sasa twamuomba afikirie kufikiria shamba yetu ni zaidi ya mifugo. Maana tayari kuna watu wameuawa na hakuna ambaye amehukumiwa, kwa sababu atakayeonekana ameua
ayo makisi yapotelea hapo hapo yakapotezwa. Kwa hivyo tungeomba serikali yetu ya Kenya ikiongozwa na rais wetu ambaye tunampenda sana William Samoei Ruto na Kachagua asikie kilio za wazee wa Njuri Njeke ya Meru. Kama sio hivyo settlement tutakuwa tutaweka kambi kwake tulale mpaka atakaposikia kilio ya wazee wa Njuri Njeke.